And you know, unajua tu mtu vitu happen. Yeah. Mbona inakuanga ni ngumu sana unajua tu mtu this guy he's not into me ama this lady hanipendi lakini uko tu hapo inakuwa mbona inakuwa ngumu hivyo? Siwezi elewa. Vile vile nimekuambia sometimes unaweza penda mtu lakini utakupendi. Yeah. Na ku like haezi kukuambia tu kabisa. Mbona? Sielewi. Tuseme. Maybe anasema na natural. That's true. Unajua vitendo zinaweza kuwa hapo lakini unasema hii vitendo vitakuwa for a short time alafu vinaisha. But it keeps on going and going and going and going paka sometimes people give up. Yes. Watu waamke huko nje. Kabisa. Kama upendwe upendwe. Next. From traffic. All right. So some gani yako it's your favorite. Ni ningependa msikilizaji pale nje akusikie. Aisikie ama aisikize I make it ikuwe favorite yake. Song gani unaipenda sana? All my songs nazipenda. Mm-hmm. All my songs yani zote ni favorite. Yes. But msanii akifanya ngoma ile ngoma yanapenda zaidi utapata fans huko nje appreciate your ngoma. Yeah. Kuna ngoma tu fulani yenye wanapenda yenye you don't take it even serious. That's true. So unapata what to give out huko nje iko received in a different way. Yeah. But mimi napenda ngoma zangu zote. Na ningependa mafans pia wapende ngoma zangu zote. Okay. Yeah. Kuna mtu anasema jambo bachocha mgavana mwengi from Magogoni the show is lit and hot. Ai, anasema say hi to Wesonga and the DJ. Anauliza ulianza mziki lini?